Welcome to Drive and Discover Africa. Hapo mambo ni sure bet. Unajua kuna njia nyingi sana ambao unaweza kupata pesa. Lakini allow me to say watu wengi wana roho mbaya. Unajua Africans tunakuwa na hiyo hali ya mimi nipate alafu jamaa wangu akae akinililia. Yaani akae akisumbuka mimi nikiona. Ama furaha ya wengine ni hiyo aone mwenzake anamuitisha pesa. Japokuwa kumuitisha, sometimes atampea, sometimes atampea. Na wakati mwingine atenda kuongea vibaya. Mi usema, kuliko ni kupee kila leo, bora ni kuoneshe njia ambayo itakusaidia. Unajua nikikupea fish every day, kuna siku sitakupea na kuna siku nitaona kama unanichokesha. But nikikushow venye unaweza catch fish from water by yourself, itakusaidia. Na unaweza uka make something good. Unajua hii deal ambayo nataka kukuonyesha ni deal ambayo iko sure. Si ati ni ya kubahatisha. Hii una earn. Na si ati una earn pesa kidogo. Si ati una earn pesa kidogo. Acha nikuonyeshe kitu hapa. Twende kwa Google kusudi tuweze kujua kama mna deal na scam ama kama mna deal na legit website. By the way, unaweza search uandike tu kwa mfano Propio alafu ujue kama ni legit ama ni scam. Propio language interpreter. So haja yangu ilikuwa niandike how much does Propio interpreter, achana na hiyo salary, pay per hour. Yeah. Okay. Total salary range for Propio language service interpreter. Hourly pay. The estimated total pay range for interpreter at Propio language services is $16 to $29 per hour, which include base salary and additional. Unasikia? Sasa nikikosa kukuonesha kitu kama hii, nitakuwa niko na roho mbaya. Na ujue si peke yangu ndo najua hiyo deal. Ni wengi sana wanajua hiyo deal. But hawajawahi taka hata siku moja wewe uweze kujua hiyo deal. Hapa nataka aenda kukupea kitu iko sure. Kitu najua itakusaidia. Najua ile economy inaturun mostly squeezy. Toka time ya corona, wengi wamekuwa up and down. Especially 2024. For sure, najua haijakuwa poa kwa wengi. Lakini unapata watu wako na deal kaa hizi na wanakaa kimya. Maybe ni mtu anafanya deal kaa hii na hata hataki kuhusisha hata friend yake, hata hataki kuhusisha hata kuzo yake. Acha nisikuchoshe sana. Sitaki nikuchukulie muda mrefu. Lazima tusaidiane. Pia wewe ambaye unawatch hii video, najua hii video itakuwa ya maana sana kwako. Na hizo website usifikiri ati ni moja. Ziko mob zile zinawaka. So kitu nitakuomba kwanza ni subscribe kwa hii channel. Juu ikusaidie. Maybe umepatana na hii video ikibahati mzuri. Maybe Mungu ndo alitaka upatane nayo. Na ujue si moja. So lazima ujue hizo karibu 3-4 websites. Zile ambazo zinaweza kusaidia kufanya job kai. Si ati mimi nafanyanga content kai hizi. But sijui nini ndo imefanya niweze pia kukuonyesha kitu kama hii. Unajua wengi wanasafa huku nje mazee. Siwezi taka kuona watu wakiwa wanasafa na kuna deal najua inaweza kukusaidia. So kama hujasubscribe, we just subscribe kwa hii channel. Itakuwa helpful kwako. Wewe utanishukuru baadaye. Na ukikosa kunishukuru pia it's okay. Si lazima unishukuru. But ukisubscribe itakusaidia. Juu wengi wanajuanga nikisubscribe kwa channel ya huyu mse nitakuwa nammekia do. Sio hivyo. Hii kitu itakusaidia mazee. I think wewe mwenyewe umejionea. Hiyo ni $16 to $29 per hour. Sasa hiyo $16 to $29 fanya hivi. Tuchukue tu hata $16 USD to Kenyan shillings. Hiyo ni 2058 shillings. 2058 Kenyan shillings. Imagine uwe una earn 2058 Kenyan shillings per hour. Ama ukwe una earn
let's say 29 USD to Kenyan shillings, hiyo ni 3731 Kenyan shillings. Hiyo ni per hour tunaongelea, hatujaongelea per day, hatujaongelea per week, hatujaongelea per month. Sasa unaweza kuwa na moyo mgumu wa kusubscribe kwa channel ya mtu anaweza kuonesha deal guys. Achana na zile wanaonyesha TikTok. Unajua TikTok wanakuonesha screenshot ya ki website fulani ili unajaribu kuona hii ni website ama ni uongo. Alafu unaambiwa ati follow alafu screenshot kama unataka kupata the full website. No. Mimi nakuonesha the legit website inaitwa Propio. Na bado unaweza search. Okay. Hii ndio Propio. Na unaweza make 16 to 18. It's 16 to 29 dollar per hour. Acha nikuchanue kidogo. Hii website ni company ya America. Ina work na people from Africa. Sababu gani? Unajua hiyo 16 to 29 dollar huko kwao ni pesa kidogo, sio ati ni pesa mingi kwao. But kwetu Kenya na countries zingine za Africa hiyo ni pesa mob. Sasa kitu wana focus nayo ni nini? Wanajua uko wakipeana kazi na hiyo amount, lazima ukue na work permit, lazima ikate tax, unaona? Sasa ukipiga mahesabu ya hiyo dof uko kwao kwa month inakuwa ni pesa kidogo. Sasa huko kwetu Afrika ni pesa mzuri. Imagine that una make 3700 per hour. Paia uko na pesa ngapi? Acha paia tuseme per month uko na pesa ngapi? Acha tupige mahesabu. For example, siyo, tuchukue tu 3,700 times, you mostly wana working 8 hours times 8 per day. Uko na 29,600. 615,300. Hiyo ni pesa unawakia per month. But unajua mostly, wengi wakiona hivyo amount, wanafikiri ati ni scammers. Juu kifanya kwa dola, unajua hapo tunadeal na rate sasa. Hii inakusaidia kutengeneza pesa ukiwa kwako nyumbani kirahisi. Kuna wengi wale wanaifanya. Utapata mse anashindaga kwa nyumba, mse atukangi, majioni unamona na relax, anaenda gym kidogo anarudi, unashinda ujamaa. Kwani deal zake na kuanga ni gani? Ni mwizi ama ni nini? Si ati ni mwizi, jamaa na making money kwa nyumba. So, hii website na deal na nini? Hii website ni kazi yake ni gani? Kwa kazi yako hapa ni kutranslate. Kuna kuanga audio calls, video call sio sana, but audio calls. So, kitu ambao unafaa kuwa nayo ya kwanza, ukuwa unajua kizungu. Ujue English. Ujua sasa na lugha nyingine kama Kiswahili. Unajua ina deal na zile language. Zile ziko, yani zile language zinaongelea kwa country fulani. Sijui nitasema aje. Inadili na zile language kubwa ndani ya inchi, sio local languages. Tuseme kwa mfano Kenya, si ati Kikuyu, Kikamba, Kijaluo, no. Uwe unajua English na Kiswahili. Uwe unajua English na Kiganda, for example. English Kinyarwanda. English French, for example. For example, English French, English German, hivyo. So ukiwa unajua English na language yoyote ile inaongelewa sana kwa country yako, uko na chance, uko na nafasi ya kumake more than $29 per hour. So hii website una send CV na unajaza details zako, alafu sasa wao wakiku accept, unafaa kuandika CV based to their company. Yani unaandika CV yako kulingana na kampuni yao. So unajua wao ni watu wanataka translator. So usiende waambie ati wewe ni carpenter, sijui wewe ni electrician, sijui wewe ulifanya medicine. By the way, kuna pia medicine, ukiwa umefanya medicine na unaweza ukatranslate, juu anakuaga na calls tofauti sana za kuguide watu, wale ambao wajui lugha wako US, wale ambao wameenda hospitali na hawajui lugha. So wewe unamtranslatea kwa hiyo lugha yake na kizungu. Daktari anaongea na kizungu, wewe unamtranslatea na inafanyika online. Kama unajua lugha yoyote, Kiswahili, English, na unakaa tu bila kazi, maziacha ku waste time. Kiwa na smartphone yako hiyo inatosha. So sitaki nikuchukulie muda sana, but at least najaribu kukuexplain kiasi venye hii website ina work. Juku Africa ina work masaa ya kuanzia to 7 p.m. East African time mpaka kitu
3 AM juu ikiwa mchana US ndio unawaku. By the way, nadhani ni kukosa information juu wengi hawa share information. Mtu akona information but anakaa nayo. Kuna link zile wengi wanatumia sasa hivi. Maybe unataka kusafiri kwenda America, unataka kusafiri kwenda Canada, unataka kwenda German. Link ziko. Unapata ni sponsorship. Maybe ulisomanga hadi form 4 na pesa ikakata juu ya kuendelea university. Scholarship opportunities ziko mingi sana huku nje. Lakini venye wase hawataki kushare. Sasa mimi nilisema nitachukua hii nafasi ya kushare. Najua wewe ukifanyikiwa siku moja unaweza ukanikumbuka. Siwezi kuona ukiwa kwa hali ya chini, for example, na mimi najua njia ile inaweza kusaidia. Sasa zingine mimi sina hiyo uwezo ya kusaidika na hiyo njia, but wewe unaweza kusaidika na hiyo njia. Mbona nisikwambie ukweli? Mbona nisikuoneshe njia ambayo itakusaidia? But hii ambayo tunaongelea si ya safari. Hii ni una work from wherever you are. Either you are in Kenya, either you are in Uganda, you are in DRC, you are in Rwanda, you are in Burundi, you are in Tanzania. Yani zile country zote, mahali unapatikana. Ukiwa tu unajua English na lugha nyingine yote, Kisomali, Kisudanese, unaweza ukaapply hii job na itakusaidia. I think hii video already ishakuwa big. Na dream yangu si kufanya kitu kubwa sana. Najua nikiweka vitu nyingi at the same time, itawachanganya na wengi hawata get the point. So hii website inaitwa Propio. Unaweza fungua kwa simu yako ama kwa mashini yako. Propio.com. Uweze kuipitia pole pole. Uweze kuisoma. Juu pia unajua ukitaka kuapply kitu, usiapply juu uliambiwa tu inaingiza do. Lazima usome kwanza terms and conditions zake. Uweze kuielewa. Juu ukiipitia uisome, utaweza kujua utamake CV aje na utafanya aje kusudi request yako uweze kukubaliwa. Juu wengine wanaweza send request na ikataliwe. But ukiwa ulisoma vizuri, kumake CV haitakuwa kazi ngumu kwako. Still, wale ambao wanaweza struggle kumake CV, mnaweza tuambia kwa comment section, tunaweza wasaidia gisi ya kumake CV. Wewe ambaye bado hujasubscribe, na kuomba uweze kusubscribe kwa hii channel, juu tukirudi na video ambao sasa itakuonesha full details how to apply for this job. Nataka tuende step by step, juu usihate hata step moja. Sitaki uniambia uliapply alafu haukukubaliwa. Ndio maana nataka tuende step by step about how to apply, how to make your CV na kila kitu juu uweze kuapply na uweze kukubaliwa. Guys, if you haven't yet subscribed, remember to subscribe juu upate notification for our next videos. Stay tuned and wait for the next video.